Peter Kenneth kutoka kaunti yetu ya Murang'a. Tumpigie makofi mazuri. Haya. Watu ya Loki oye! Watu ya Loki oye! Mimi sai kusema mengi, niwaambie hivi. Wakati uliopita, mulipigia Rais Uhuru Muigai Kenyatta kura na Mheshimiwa Raila Odinga kura, sivyo? Sasa wako pamo? Uhuru amesema Raila to? Sasa kwa nini wengine wanakasirika? Kwa nini wengine wanakasirika? Mpaka wanaenda kupiga ndege ya Mheshimiwa Raila mawe. Manake wamekasiri? Wamekasirika. Na mimi nataka kuambia hivi. Nyinyi watu wa Loki Chogio, musikubali mambo ya chama inaitwa udaku. Udaku ni mambo ya kuongea ovyo? Udaku ni mambo ya kuongea ovyo? Nionyesheni jeshi ya baba, jeshi ya baba hapa. Jeshi ya baba. Nione jeshi ya baba. Niwaambie hivi. Ukienda Mombasa, hawa watu wote wana support baba. Tuko pamoja? Ukienda Ukambani na unaona Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na watu yake hapa, wote wako nyuma ya ba? Ukienda Mount Kenya, ukiona Sabina, uone Mother Karua, usikilize Rais Uhuru Muigai Kenyatta, wote tunarudi kuwa nyuma ya ba? Ukienda Nyanza unajua hiyo ni ngome ya baba. Ukienda Western kwa Governor Oparanya ni ngome ya baba. Inabaki hapa Bonde la Ufa. Na hata kwa Bonde la Ufa, Wasamburu wako kwa nyuma ya ba? Wamaasai wako nyuma ya ba? Na Waturukana je? Na Waturukana je? Nionyesheni kura za baba, nionyesheni kura za baba. Tarehe 9 raundi hii, tarehe 9 mwezi wa 8, tunataka kuona kura zote za Loki Chogio ni za Raila Amolo Odinga. Ati ni za nani? Raila Amolo. Asanteni, Mungu awabariki. Haya, mumefurahia? Basi sasa nataka tumkaribishe Gavana Tolgos aje na yeye atusalimie. Tumkaribishe kwa makofi mazuri.